Pole sana. Umeumia? Pole, jikaze, sawa. Usiwe tembea usiku. Sasa hivi dunia imeoza. Unaona? Vibaka kibao kila kona. Binti mzuri kama unatembea usiku. Hebu simama, simama. Haya, jikaze, nenda nyumbani. Umesikia? Hakuna yote tega kusumbua. Sawa. Haya, nenda nyumbani. Jitende nyumbani, sawa. Kila siku ninapigwa chenga nithamini. Ah, moyo naona nitashindwa jenga niamini. Ah, naona bora hata kujitenga. Oh, maumivu. Moyo haya maumivu. Oh, maumivu. Namaanisha Wataka nini tena? Wewe ukwambia nenda nyumbani. Kakaangu, naomba nisaidie tu. Sina pa kuishi. Sina pa kukaa kakaangu. Ukiniacha nikiondoka na usiku, naweza nikapata matatizo zaidi. Ina maana nivyo kusaidia haitoshi. Kwa sababu sina msaada mwingine. Kwa nataka kuishi kwangu. Naomba tu nisaidie kwa leo. Akisha pambazuka ndajua cha kufanya. Madarani. Naitwa Zaid. Zaid. Karibu sana. Asante. Kuwa na amani.
Wajua, hii ni jeto la mzee. Huwa gasiki. Kula. Sonia. Sonia. Vipi, uko sawa? Kulikoni mama? Yaani nikwambie kitu, mimi siko sawa. Kitu gani? Yaani kinachoniumiza kichwa. Sinawaza hata jinsi ya kumwambia mtu. Habari yako? Salamu. Umeamkaje? Nimesikia vizuri. Naitwa Ukamba. Ilikuwaje mpaka uko unakimbizwa usiku? Kaka, mimi nimetoka kijijini. Maisha nyumbani kwetu ni ya chini sana. Kwa hiyo nikawa nawasiliana na rafiki yangu akanitafutia kazi huko Dar. Nimetoka kwa kutoroka, wazazi hawajui hata ninapoenda. Nipanda gari nikija mpaka Dar. Imagine hata wewe rafiki yangu nimeshindwa kukuambia. Unashindwa kuniambia kwamba una ugonjwa mkubwa labda unakusumbua? Si bora hata ningeumwa. Ningeenda kwa daktari nijue jinsi gani nasaidika. Sasa tatizo ni nini? Nishirikishe, maybe naweza nikakusaidia. Nikwambie kitu. Mimi kuna mkaka nampenda. Lakini sasa nawaza jinsi ya kumwambia. Hilo ndo tatizo ambalo kuna. Umeona sasa? Yaani hata wewe unanishangaa. Ndio maana nilikuwa sitaki hata kukuambia. Hapana, sio cha ajabu. Ila ninashangaa kwa nini kitu kama hicho kinakupa mawazo. Utanisaidiaje sasa? Uwezo ninaokusaidia. Sababu hicho ni kitu kidogo sana kwangu, japokuwa kwako ni kikubwa, si ndio? Na anapokaa unapajua? Kuhusu anapoishi kwa kweli sipajui. Lakini kazini kwake napafahamu. Okay, kama unapajua kazini kwake, niachie mimi nitamaliza. Nimeshuka nampigia simu rafiki yangu hapatikani tena. Kwenye kuzunguka huku labda nitampata, nikakutana na wale wa kaka. Wakaniambia basi sisi tutakuhifadhi hadi utakapompata rafiki yako. Kwa kuwa sikuwa na msaada, nikaona tu ngoja niondoke nao. Basi kabidi niongozane nao hadi kwao. Alafu kawaje? Tumefika nyumbani wakaanza kuvuta. Hili jambo linishangaza sana. Basi mmoja akanyanyuka akanifuata chumbani. Nikatoka, nilipokimbia wakawa wananifuata nyuma kunikimbiza, lakini sikuwa najua lengo lao ni nini. Kando nikawa nakimbia kutafuta msaada. Sijui kwa sababu vitu vyote niliacha kule kwa wale wa kaka. Sikufanikiwa kutoka na kitu chochote. Pole sana. Wanaonekana sio watu wazuri. Unajua kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kuharibu CV za watu. Wanapokea watu, wanakuwa kama wanataka kutoa msaada, lakini baadaye wanawafanyia vitu vibaya. Sasa mimi nimekusaidia tu kwa siku ya leo. Na nimelazimika kulala chini kwa sababu yako. Sawa. Mimi natoka. Nitakuacha hapa. Kuwa huru kidogo, sawa? Ukimpata taondoka. Moyo, moyo, moyo.
tauli, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria. Dereva nilopotea njia, inanitesa dunia. Dunia, ajabu yule ninayempenda haniamini. Kila siku ninapigwa chenga nithamini. Moyo naona nitashindwa jenga niamini. Naona bora hata kujitenga. Maumivu, moyo haya maumivu. Kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupende iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria. Dereva nilopotea njia, inanitesa dunia. Dunia, ajabu yule ninayempenda haniamini. Kila siku ninapigwa chenga nithamini. Moyo naona nitashindwa jenga niamini. Naona bora hata kujitenga. Maumivu, moyo haya. Maumivu, moyo na manisha. Kwani moyo nikupe nini? Sukuma damu mwilini, kazi ya kupende iachie ini. Moyo, moyo, moyo unanikata ulimi, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo, moyo, nimeshachoka kusubiria. Dereva nilopotea njia, inanitesa dunia. Dunia, ajabu yule ninayempenda haniamini. Kila siku ninapigwa chenga nithamini. Moyo naona nitashindwa jenga niamini. Naona bora hata kujitenga. Maumivu, hivi tulivyofanya hivi ndio tunaendelea au ndio tumeishia hapa? Mama, uniambie kwa uwazi, yaani swali lako lina maana gani? Namaanisha kwamba unanitumia ama tunaendelea na mahusiano? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimpiga picha.
kazi yangu kupiga picha. Napiga picha watu wakiwa na mavazi. Na nikipata nafasi ya kumpiga picha mtu ambaye hana mavazi, nampiga picha, nampiga na picha. Kama wewe ni vipi kupiga picha? Najua unatamani sana tuwe na mahusiano. Lakini tunaweza tukawa na mahusiano. Naweza nikakupenda. Lakini kwa masharti. Sitaki nione hata siku moja unakuja nyumbani kwangu au ofisini kwangu pasipo kunipigia simu. Yaani kama sijapata taarifa ya ujio wako, basi jua nitakuchukia. Sitaki uje ghafla kifupi. Nafikiri umeelewa. Au una mke? Umri wangu nahisi kama bado kuwa na mke. Ukifika utakuwa na mke. Omba dua sana. Unaweza kupata bahati ya kuja kwa mke wangu. Unakuwa mke wa mpiga picha. Basi nitashukuru na nitafurahi sana. Sonia. Wizi. Jamani wizi. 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 Wewe kaenda huko, kaenda huko. Oya, chumbati ni ngoja alamu nyenye. Wewe Shalaiza. Huko damu mama kuja kwa mwezi. Hii ndio kazi uliochagua. Maisha gani ambayo umejijengea huko Shalaiza? Kazi ya wizi na kufikisha wapi? Ina maana ukinitazama mimi unaona mwizi ndani yake, si ndio? Sikia. Ni wale wamenifananisha tu. Wakaniungia. Na kama unavyojua mjini hapa, huwezi kuitwa mwizi ukabaki umesimama. Ndio nikaamua kukimbia kujinusuru. Kwa hiyo unataka kuniambia hawa walikuwa wanakukimbiza walikuwa wanafanya kitu gani? Una muda gani uko hapa? Sina muda mrefu sana. Lakini sijaweza kukumbuka wakati ambao uliniacha na kule kijijini. Uliniacha kwenye wakati mgumu sana. Mimi bado nakuhitaji. Hivyo najua umenikosea sana. Unawezaje kutoka kijijini na kuja mjini? Na kupanga geto kama ile alafu message. Mambo ya geto achana nayo. Nimekumisi sana. Alafu unajua toka umetoka mkoani. Sijapata nafasi ya kwenda mwingine. Bani mtoto kwa mwana. Mbitali wako. Mbitali tuendeleze safari yetu.
Sawa, nakuelewa. Najua ni mwanamke unayenipenda sana. Lakini sio kwa muda huu. Mimi saizi bado na mambo yangu kibao hajaka sawa. Na kama unavyoona, siku yenyewe ishaanza na mikosi. Kumbe natumia hii afu najificha bwana. Nimepata rafiki wa kweli. Tumia. Usijifiche bwana. Unajua ukiwa unatumia hii ni sawa na kikoho. Huwezi kujificha. Takuna marafiki wa kweli kama watumiaji wa hii. Unajua huwezi kujificha kabisa vitu kama hivi. Kwanza kwa huyo. Sawa. Hiyo ulikuwa unanigizia, unanijifanya umetoka kijijini, hujui chochote kumbe unavuta, si ndio? Unaniona mimi boya, si ndio? Wewe umekuja kunifuatilia, si ndio? Hapana Lukamba. Mara mwisho umeniambia umetoka kijijini na kuna watu walikusaidia. Baada ya kufika huko umekuta wanavuta kwa wakimbia. Sio wewe. Na hapo unafanya nini? Lukamba. Naomba nipe muda. Hata mimi pia nafuatiliwa na watu wabaya kama wewe Lukamba. Hata mimi pia na maadui. Usinichukulie hivyo. Mimi ni mtoto hapa. Tena muuni kuliko unavyofikiria. Alafu ni manemeka pusha. Hakuna siye nielewa. Na najua kila siku mnatega mitego ya kunikamata. Mnashindwa. Lukamba, naomba nipe nafasi. Utakuja kunielewa tu taratibu. Ila utakuja kuelewa kwa nini nilikuja hapa. Sija kwa nia mbaya Lukamba. Wewe. Kaka, umekosea mlango, nenda wapi? Kaka ujue hii milango imefanana sana. Yaani hapa imefanana kila kitu. Kumbe ni huko. Ni huko. Yaje bro. Na kwaje? Poa. Kaka. Kaka, katika siku ambazo umenitoa katika tundu la sindano, ni leo. Kaka umecheza.
Sikiza nikwambie. Pale sio tundu la sindano. Pale ulikalia mzinga wa nyuki. Tena nyuki wenye hasira kali. Ndugu wangu, ulikuwa unapotea vibaya sana. Mshukuru sana Mungu. Isinge kuwepo. Tumpeleke bwana huyu kwenye jumba la milele. Sikiliza. Huyu jamaa wewe mjui vizuri. Tuulize sisi tunaoishi hapo. Mtu mmoja hatari sana. Nikikwambia mtu hatari, nafikiri unaelewa namaanisha nini. Huyu ni mtu ambaye ana uwezo kukuua alafu akakuzika mwenyewe. Ndugu zako wakapata taarifa tu umefariki na wakaja kuona kaburi ambalo halina jina. Usije tena hapa. Kaka, unajua sio kwamba mimi mwanamke sifahamu. Mwanamke mimi nafahamu, nafahamu vizuri sana. Na huwezi amini kaka, wanawake ni viumbe wa ajabu sana. Mwanamke mimi nilikuwa na mahusiano naye na hatukuachana, tulipotezana tu. Na ndio maana mimi hujasimu tena upata, kwa sababu nimemkuta hapa. Na huwezi amini kaka, kuanzia muda niliofika mpaka sasa hivi sijaniambia kama anaishi na mwanaume. Nikajua amepanga. Na kama unavyojua kaka, sisi watu wa kiume, mtoto mzuri kama huyu ukimkuta mwenyewe unajua kinachotokea. Nisikilize. Mimi nakuelewa. Na najua mapenzi ni nini. Ila kwa huyu mwanamke achana naye. Haijalishi unampenda ama anakupenda. Kaa naye mbali. Mume wake ni mtu mbaya sana. Asubuhi nilikuokoa katika kifo. Lakini sasa hivi nimekuokoa katika umauti. Sara, Sara, ni kiriski. Niache jamani. Ah, Sara, mbona unanifanyia hivi? Ona mbele ya watu mchana, mbona unanifanyia? Sasa Sara, nini nafanya tena unitaki na tukua tumeanza tu mahusiano vizuri. Si unisikize tu kwa leo tu, ikiwezekana tunde nyumbani. Yaani moyo wangu haupo kabisa kwa kufanya haupo. Sara, nipe second chance bwana. Nimekuja hapa na kuomba, nipe second chance. Yaani nikwambie tu mimi nilikuja kwako kwa sababu ya pesa. Lakini mimi kukupenda wewe? Never. Hebu niachie bwana na wewe naye. Sara, niko chini yako na kuomba. Nisikize tu. Sara, ona niko chini ya mguu wako. Mimi sijaipigia mtu yote magoti, wewe ndo wa kwanza. Sara, nisikize. Naomba unipe second chance. Hayo magoti kampigie Mungu wako. Sasa huko kupiga kwa magoti huko. Oya alifu. Oya. Oya wewe. Wewe nawe nini tunaitana oya? Wezi? Umtaa unagawezi. Kwa nini nasema hivyo? Mwenzio nilikuwa chumbani. Nisione mimacho nalichungulia. Tena ni mchana kweupe. Mimi nahisi kitu. Wewe kuta
Sala. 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 Kwani moyo nikupe nini? Sala. Nimekwambia sia nje huko kutoka. Sitaki uingie ndani mimi. Nimekwambia sia nje. Sala, vitu vingine vipo. Jinsi ulivyokuja ndio uondoke, sikutaki, nimeshakwambia. Katika maisha yangu, yani maisha yangu yameatia doa. Sikutaki wala sikuhitaji wala sitaki kukusikia kuona katika maisha yangu. Umenielewa? Umenitia aibu sana wewe mwanaume. Na kukuta kuona kile kimwanamke chini akielewa kina mbele wala nyuma, mnabebishana pale barabarani. Mbele za watu. Mnabebishana ti. Oh, sijui nani kana karudi. Yaani kuanzia leo hapa paone kama kituo cha polisi. Usinyuka rudi, sisi nikakuona hata sura yako hapa na kuitia mwizi. Sawa. Akia Mungu, naomba unipe nafasi nikuelezee. Mimi yule mwanamke, akia Mungu sio mwanamke wangu. Yule sio mwanamke wangu mimi, sawa. Nikupe nafasi gani wewe? Kama nafasi nilikupa lakini ulishindwa kuitumia vizuri. Kwa nafasi gani nikupe wewe? Mwanaume sio kuwa na aibu, una haya. Kuwa na aibu basi. Nimekufanyia vingapi? Kila kitu nilikuwa nakupa wewe, nilikupenda. Kila kitu nimekupa. Kitu gani sijakupa wewe mwanaume katika maisha yako? Sawa, mimi najua nimekosea sana. Lakini yule mwanamke, yani haki ya Mungu, yule mwanamke mimi sina mahusiano naye mimi. Una mahusiano naye? Nikiingia ndani, nikitoka, sitaki kuona sura yako. Nitakuitia mwizi. Nikitoka, utakuja unieleze kisu. Sawa. Sawa. Lakini sawa. Wewe toka wapi? Lakini ningenipata nafasi kunisikiliza mara moja. Sasa mimi naenda wapi mimi mjuu jamani? Maumivu. Moyo na manisha. Nani? Ndugu yako hapa kaka. Nani? Shalaiza. Karibu. Asante. Vipi kaka? Safi. Kwanza samahani sana kwa kukushtukiza ndugu yangu, lakini kusema kweli wewe ndio msaada wangu. Kaka, mimi nilipokuwa nakaa nilipata majanga. Tumeishiwa kodi. Na kama unavyojua kwenye mji shee kodi kishaisha na kuna usalia ya mtume. Amenitimua. Mdogo wangu, Dar es Salaam imekuwa mgumu sana. Tofauti na watu wanje wanavyofikiria. Na kuishi tena jiji la Dar es Salaam inahitaji akili nyingi sana. Na hii ni changamoto watu wengi sana ishawapitia. Hata mimi binafsi kuna mwaka nishaishiwaga kodi nikashindwa kulipa kodi. Sio wewe tu. Kaka, uweza mimi mimi akili yangu kwa mara ya kwanza ilikuwa wewe. Sababu kama unavyoniona mimi hapa. Mjini sina kaka, sina mjomba wala sina ndugu yote ambaye anaweza kupata kanipa msaada. Ni sawa, umenifikiria mimi. Lakini mimi pia na matatizo yangu. Afu Dar es Salaam pia mtu anajitegemea mwenyewe. Siwezi kuwa na pesa kukupatia wewe ili ukalipe kodi wangu. Nasikitika kukwambia hivyo. Na hata mimi ombi langu lilikuwa sio pesa. Kabisa, naomba unipe wani wewe kitu angalau ya kujistiri hapa kwangu. Wiki moja. Hapa kwangu. Cheo. Natamani kukusaidia. Lakini nasikitika kukwambia siwezi. Kaka. Mimi mtu wa kiume. Na mimi sidhani kama atakuwa na akili ya kubwetika kulipika kukaa kwa mwalimu wenzangu. Hili unafanya kama msaada tu kunisaidia mwanangu. Na kama unafahamu mwenyewe, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kunisaidia. Na ndio maana akili yangu ilikuwaza wewe. Naelewa. Naelewa kama unahitaji msaada wangu. Lakini hebu jaribu kufikiria. Endapo mimi nikikusaidia hapa. Unajua kabisa kuna changamoto kuhusu mlango wa pili. Kaka, usijali kabisa kuhusu. Yaani katika vitu ambavyo viliniingia katika akili yangu ni ushauri wako. Kaka, kuhusu mlango usifikiri kabisa. Sasa hivi nahitaji kujenga maisha mapya na kujitambua. Sijali kabisa kuhusu hilo. Yaani katika hilo siwezi kukuangusha. Sawa. Leo Jumatatu. Jumatatu naondoka.
Nashukuru, nashukuru sana. Nafikiri ndani hiyo wiki tutakoshana mwanzo mpango wako wote. Eh. Ah, karibu. Siwezi kidogo. Najua nimekosea sana. Lakini uweze amini ni shetani tu. Na haikuwa dhamira yangu kabisa kufanya vile. Na wewe kama ungejua maisha ninayopitia hapa, basi usingelaumu kiasi hicho. Uweze amini kwa yule. Ilikuwa sehemu yangu ya kujihifadhi. Na hakuna chochote ambacho nilichofanya naye. Endelea kupita kwenye hizo njia za shetani. Naweza amini kwa yule. Nilikuwa sehemu yangu kujihifadhi. Na hakuna chochote nilichofanya naye. Unataka nikuulize? Kuna wakati tu nitakuuliza. Unajua kabisa ndio mwanamke nayekupenda kuliko wanawake. Najua shauku yako ilikuwa ni mimi kuwa karibu yako. Ndio maana nilikwambia kwamba hauna haja ya kutumia nguvu. Chakuja mwenyewe. So sasa hivi niko karibu yako, unaweza kuniona muda wote. Sawa, karibu sana. Nenda kwa usijali kwa namna. Eliza, unataka kufanya kitu gani? Ina maana unajua ninachokitaka eti? Ina maana unajua ninachokitaka? Hamna hata kimoja ninachokielewa. Sielewi chochote. Sawa, haijalishi nimekubali kiasi gani, lakini mimi sio mpya kwako. Namaanisha kwamba unanifahamu vizuri. Nipo chumba cha pili sasa hivi. Unajua nimetumia nguvu kiasi gani kufika hapa. Nilikuwa na uwezo kwenda kwa sehemu yoyote, lakini nimefanya hivi kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye nakupenda. Karibu sana. Ongeza juhudi. Nilikuwa na uwezo kwenda kwa sehemu nyingine, lakini nimetumia nguvu nyingi kuja kukaa hapa kwa sababu iwe karibu yako. Ndiyo nimekosea sana. Sawa, lakini ifanye kama kifuto cha makosa yangu. Unahisi naweza kusahau? Mai, kusahau au kutokusahau ni wewe vile ambapo utauamrisha moyo wako. Kazi ya kupenda iachie ini moyo, moyo, moyo. Mbona bado uko hai? Bosi, nahisi kuna kitu anacho. Ndio maana nimemwacha mpaka sasa hivi. Atueleze mzigo ameweka wapi. Mzigo uko wapi? Sijui. Naleta masiara. Sikiza kwa wewe. Hakuna mtu yote aliyenizuumu akaishi. Mimi sio mtu wa kawaida kama mtu gani. Mimi kukutoa uhai ni jambo la kawaida. Mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi? Nakuuliza mzigo uko wapi? Mzigo uko wapi? Sema. Kwa nini sasa? Takuwa mzigo kwa. Sema, niache fani sema. Bosi. Kikweli mimi sikuelewi nilipokuwa nakuleta mzigo wako. Kuna watu waliniingizia kanikamata. Hapo akaondoka na mzigo wako. Kwa nini kile nilipokupigia simu ilikuwa upatikane na wamenizimia simu? Unaniua. Mzigo kwa. Takuwa mzigo kwa. Bosi, niamini mimi. Mimi na wewe hatujaanza kufanya kazi jana wala juzi. Kosa moja tu ulifanya mimi na wewe tukavunja uaminifu. Niamini mzigo wako utarudi sasa hivi. Mimi naenda kupambana kadiri ya uwezo wangu. Mimi si kitu imetokea dakika ghafla tu. Lakini niamini mimi mzigo wako utarudi. Na kwa nini hata simu hujampigia bosi kumpa taarifa? Nimejisahau tu. Sikiliza mwanangu. Mimi sitakaji ugaijai kabisa kwenye mambo yangu. Simeelewa? Wewe unafahamu kama kazi zetu ni mbaya.
Afu natafuta hela kwa shida sana unajua mwenyewe. Naelewa. Kazi yetu ni acheni. Kuna watu wengine wanategemea pesa kutoka kwako. Kwa mimi ndio nikaa mbaya kwa sababu yako. Mzee. Hata kwa mzigo upatikane. Na sivyo nakuua. Baby. Asante sana. Najua nimekukosea sana. So wewe tu hata kama ingekuwa ni mimi. Kwa situation ambayo ulipitia. Singekuwa rahisi. Lakini na imani ni kwa sababu ya upendo wako wa dhati ndio maana umefungua moyo wako. Na mimi kubaki kuwa na nafasi kwako mpaka mwisho. Asante. Wala hata usijali. Lakini naamini kwamba hayatojirudia tena. Ndio maana nimekuja karibu yako. Yaani sasa hivi. Ah. Atukikoa tuniko tayari. Nikimwona ametoka tu mimi naingia. Sawa. Lakini baby. Kuna kitu kinanitatiza. Uwe ukaka lo kupokea hapa. Nafahamiana vipi? Ya, nafahamiana naye mae. Unajua huyo alishaikuwa rafiki mkubwa sana wa kakaangu. Kwa kipindi nakuwa, nilikuwa nawaona wakiwa marafiki. Hivo, huo namchukulia kama kakaangu. Na ndo maana hiki wangu mwenye kunisaidia. Una shida kwani? Naam. Au kasha kutongoza? Ushanga. No. Unajua, wewe ni mwanamke mzuri sana. Kitendo cha kukaa hapa, mbe tu kweli. Piga mtu, mimi sijaona hata kama nimesaidiwa. Na bana na. Okay, ngoja mimi niende nisinga kuchoma. Maana si unajua? Bana. Mapema hivi. Ndio. Sasa ndio nikuta kwa chakula yangu. Ngoja ni. Nakupenda. Ya kupende ya chie ini Moyo unanikata ulimi Nikipanda unanishuka chini Moyo hivi kwa nini Moyo Nimesha choka kusubiria Deleva nilopotea njia Inanitesa dunia Dunia Ajabu yule ninayempenda aniamini Kila siku ninapigwa chenga nithamini Nakubana Nakosesha uhuru Ina maana
ninavyoondoka mimi hapa, hiki ndicho nachobaki nafanya. Ando mambo unabaki nafanya, si ndio? Hivi wewe unajua ni kiasi gani mimi nakupambania wewe? Unatambua ni kiasi gani ambavyo nakuwaza? Umebadilisha ratiba yangu kila ninavyokaa na kuwaza kama ndugu yangu, na bado nafanya vitu vya kijinga kama hivi. Ina maana muda huu umeshakuwa mwenyeji kiasi cha kuingia kwenye vyumba vya watu. Nazungumza na wewe, unachukuliaje? Unataka sasa watu wanaoishi hapa ambao ni watambulisha kama nina dada yangu yuko hapa kwa kuheshimu, wanione mimi boga sana kuishi na mwanamke ambaye nitaonekana mimi sina akili? Unajua ni kutambulishaje kwa ndugu? Unajua ni kutambulishaje kwa marafiki na jamaa wanaoishi hapa? Umetoka kwa nani kule? Bafuni. Ni kwa muda mfupi tu niyo kupa kuishi hapa, tayari umekuwa ndani ya chumba unaweza kuingia. Nazungumza na wewe. Hapana. Hata kunidhalilisha? Sio hivyo. Unajua wewe hujaona upande wa pili wa shilingi yangu. Kama mama kuishi na mimi, achana na mambo ya skemu ya kufanya vitu vya ovyo. Sijui unanielewa. Afadhali nimekuona. Mara zote makutano ya wafu ni makaburini, lakini sisi wazima tunaonana hapa hapa duniani. Na mazungumzo na wewe. Nakusikiliza, ongea. Ndugu yangu, kuna taifa yote ambayo ulishaye kupata kutoka kwa mtu kwamba mimi si mwanaume kamili? Sijakuelewa, unamaanisha nini? Ina maana hii. Wewe unajua kama mimi sio mwanaume kamili? Bado. Hebu fungua zaidi, sijui una maana gani. Hivi umeshindwa hata kumchukua ukaenda naye mbali, ukaona ni vema ule mbele ya macho yangu, unatoa hapa unahamishia huko, unakula unanirushia magana? Kweli kweli, ndugu yangu. Brother, samahani, naona bado kama unazidi kunichanganya. Yaani inawezekanaje mwanamke anaishi na wewe mimi nimchukue nimwamishie kwangu na niishi naye? Hicho ndicho kinachonichanganya zaidi. Kama ungejua kabisa kwamba yule ni mtu wa mtu, yuko pale, ulipaswa uniulize angalau hata tuheshimiane kwa kidogo. Lakini unachokifanya wewe ni kumchukua kuhamishia ndani, na mkuta akiwa anatoka kukaregea. Mtoto wa watu anaonekana kabisa ametumika vizuri, yana anaonekana kabisa shughuli anafanya ni nzito. Maskini ya Mungu, mimi naleta chakula na hudumia, wewe unakunguta kiasi kile. Mimi nakuheshimu sana, na kwa namna ambavyo nakuheshimu wewe, sikutegemea kama utafanya mambo kama haya. Mimi sikumleta yule ili awe pambo, ila kama ungetaka kumfadhili kabisa, ungemhamishia kwako ukamhudumia. Kinachoniuma mimi ni kwamba nahudumia mimi, wewe ndio unayefaidi. Nichonge mzinga mimi, wewe ndio ugeme asali. Brother, mimi mbona sina mahusiano yoyote na mwanamke unayofikiria wewe? Usidambe una mahusiano na yule mwanamke, wakati kila siku namuona anatokea chumbani kwako tena amevaa nguo ambazo hazieleweki. Usiniambie maneno hayo. Tena ukirudia maneno hayo nitakuja kufanya kitu cha ovyo. Mimi sichelewe kulipua hata kile chumba unajua. Sasa kama una mahusiano naye tutajua. Sukuma damu mwilini, kazi ya kupenda iachie ili moyo moyo. Moyo unanikata uli, nikipanda unanishuka chini. Moyo hivi kwa nini? Moyo moyo, nimeshachoka kusubiria dereva nilopotea njia.
Unajua, siku zote mtu mzima hawezi kujificha kwenye shamba la karanga asionekane. Na hakuna yeyote mkulima ambaye alishawahi kulima akashindwa kuvuna ulicho kilima sasa kimeonekana. Hiyo sio malaria, hiyo sio UTI. Hiyo ni mimba ambayo umeitafuta wewe mwenyewe. Hivi wewe dada unachukuliaje mimi? Unafahamu ni namna gani ambavyo umenichafua huko nje? Laiti kama watu wanavyozungumza huko nje na heshima anayoipata ingekuwa ni kweli, basi ungekuwa mke bora sana. Kumbe guru mbili malaya mmoja hivi. Sasa nimesema hivi, ile barabara uliyopalilia sasa imenoga, ndio muda wako wa kuondoka. Umenielewa? Acha hapo. Kama nitaenda wapi mimi? Huna pa kwenda wala sijui ulipotoka. Tafuta huko huko ulikotoka, sawa? Afu hiyo mimba sio kwamba imejileta. Ulikuja hapo kwa mimba wewe? Eh? Si kuna mtu ameileta? Sasa mpate huyo huyo mtu. Nitafurie siku. Pakulishe sina. Mara mwisho nimekuja na kufuata hapa, unachomoka chumba cha pili. Umeshasahau? Chumba cha pili tu. Ukawa mwenyeji. Sasa ulichovuna, ulicholima ndio hiki unataka kuvuna. Umeelewa? Hebu sipoteze muda. Inuka hapo. Inuka na pamoja. Wewe, unachukuliaje? Wewe. Kaka. Ondoka hapa. Sina bagunda kaka, naomba nisaidie. Kaka nimeteleza bahati mbaya. Sasa kama umeteleza, ndio muda wako wa kuanguka. Yaani wewe, mimi nimekosa nini nikupa heshima yote kama dadangu? Mimi nilikuwa sina uwezo wa kukupa mimi. Kaka, naomba nisamehe. Sina pa kwenda. Nitazalilika. Au unaniona mimi sio mwanaume? Yaani mimi nakulisha huko, unakula unashiba, halafu unakuja kwenye godoro langu kucheza michezo ya ovyo. Michezo ya pampu kupanda na kushuka. Wewe binti, wewe ni mtu wa ovyo sana. Sasa naomba uondoke. Najua nimekukosea. Naomba unisamehe. Katika maisha yangu nimefanya vitu vingi sana. Lakini siwe kukutana na kesi ya kubwa. Asusiju kasababisha wewe ndio ukawa mtu wa kwanza palipo status yangu. Nikakuua hapa, watu wakanishangaa. Hebu futika hapo. Toka. Mimi na ndugu na wewe. Mimi wanawake wamenikataa sana wakiamini wewe ndio mke wangu. Nimekuheshimu, naishi hapa afu unafanyia vitu vya ovyo. Yaani kama tulivyozungumza, huu mchongo ni mchongo wa kufanya tutafute tobo, tutembee. Lakini wewe ninavyokuona unakoelekea, wewe unataka endelee kubaki kwenye haya maisha. Na ni kitu ambacho mimi kama mwanao wa karibu siwezi kukubaliana na hiyo hali. Siwezi mwanangu nikwambie. Hivi nafikiri wewe kazi ukiachana nayo, unaweza kufanya kazi gani kwa mfano? Mawenge, sina maana kwamba uache kazi au usipende kazi. Ila sasa ndugu yangu wewe unazidisha. Wewe kitengo chako ni cha kusambaza. Leo hii mpaka kutesti, kuonja unaonja. Hivi unafikiri madhara yake yatakuwaje kwako? Ukiwa ushaanza kudevela barabarani, nidenda tena ndio inakutoka. Hivi unafikiri inakuwaje?